na niko Garissa County kwenye hospitali kubwa ya Garissa County. Siku hizi mambo yamebadilika. Hospitali zamani hakukuwa na madawa, hata pana ndo hakukuwa nayo, lakini siku hizi at least kuna madawa. Wakati mama alikuwa anajifungua anaambia kuna gloves, kuja gloves. Siku hizi mambo iko sawa, kuna gloves, kuna kila kitu. Tunaoji maandiko mengi sana, kama saa hii barabara ya hospitali ndio kujengwa, kuna manyumba mengi sana ndani zinajengwa. Tuko na imani kana kwamba italeta improvement katika hospitali ya Garissa ya county. Majina anaitwa Muhammad Abdi Abdille. Niko hapa, nimekuja hapa bibi yangu kufanya delivery kwa hospitali. Sasa mbeleni hakuwa na hivyo, hata delivery hajachukua na pesa mingi, ni free. Na sikuzi na alikuwa msamia sago in, alikuwa hakuwa na hospitali masufi sufi ya kujifungua wanawake, na hakuna pandol. Na sikuzi dawa iko, kila kitu iko, tunaendelea na mzuri. Hata nimefurahi mimi kwa kuona hospitali, na Mungu atuendelee hivyo na Garissa County. Tunashukuru serikali ya governor yetu ya Nadhif Jama afanye maendeleo hivyo, na mbeleni hakuwa na hivyo. Na mbeleni tulikuwa tunakuja hapa tunasema enda bibi yako, si ndio, enda mnunue sufu kwa pharmacy, enda hata ile tumbo ya kufunga mtoto wana hauna. Lakini sasa hizi mashallah kila kitu tumepata, na tunashukuru Mungu na tunashukuru mheshimiwa yetu wa governor Nadhif Jama. Mwezi tatu iliyopita kijana amezaliwa huko, akafanywa operation mama, hakuna kitu nilio, alhamdulillah, mpaka nikapewa wakati wa kutoa, nikapewa maziwa marka. Tumeona hii changes na tunawaambia honorable governor hongera.